Hapa ni nyumbani. Panapopendeza zaidi duniani. Napenda sana kwenda shule. Sana. Mimi ambacho ninapenda shuleni ni mwalimu anapokuwa anafundisha vitu tofauti. Shuleni naweza kujifunza vitu mbalimbali. Masomo ninayopenda zaidi shuleni ni Kiswahili na Kiingereza. Kweli, michezo inanifanya nijisikie vizuri sana. Ni vizuri kucheza na wenzangu, wakiwemo hata wavulana. Pia tunayo michezo, tunayojifunza kuhusu UKIMWI. Katika mashindano ya Jambo Bukoba, tumeshinda mradi wa shule. Shule yangu inapata maktaba. Kila mtu amesaidia ili maktaba ikamilike, hata wazazi wangu. Najivunia sana kwa kitu tulichokitengeneza pamoja. Students, parents, teachers and local authorities are actively involved. Better education, health and gender equality, this is the other purpose of Jambo Bukoba. Katika semina za Jambo Bukoba, tunajifunza ni jinsi gani tunaweza kuongea na kubadilisha utamaduni kuhusu UKIMWI kwa watoto. Baada ya semina za michezo Jambo Bukoba, sisi walimu pamoja na shule zetu tunafadhiliwa vifaa vya michezo ambavyo ni motisha kubwa sana kwetu sisi walimu pamoja na wanafunzi. Michezo ya Jambo Bukoba inaendeleza huduma mashuleni. Ufahamu kuhusu UKIMWI na kujiamini kwa wasichana. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, napenda niendelee na sekondari ili niingie chuo kikuu niwe mwalimu. Natumai kwamba watoto wengine wengi watapata nafasi kama hii. Michezo inatuunganisha sisi sote na kutupa nguvu kwa ajili ya elimu bora, afya na nafasi nyingi kwa wasichana kama mimi. Si hapa Bukoba pekee, lakini kwa Tanzania yote. Super!